unateseka kama kijana. Vile ambavyo mjaluo hana kazi kijana, ni vile ambavyo wewe mgiriama huna kazi hapa Malindi. Vile ambavyo mbajuni hana kazi hapa Malindi, ni vile ambavyo kijana wa Kikamba hana kazi hapa Malindi. Suluhisho ni tuweke foundation ya kutuletea ajira sote kwa pamoja. Si kuanza kusema huyu ni kabila hili, huyu ni kabila hilo, halitatufaa my friends. Hilo halezi tufaa, mimi naambia. Hilo halezi tufaa. Pili, sasa hii watu wameintamari my friend. Kama ni kuzungumzia mambo ya ukabila, hiyo ilipitwa na wakati. Mambo ya ukabila tuachane na ile timu ambayo haiamini kwamba watu wanaweza wakaenda wakaishi na wengine. Ndio maana kile wakisimama wanasema tuondoe madoadoa. Hiyo ni hulka yao, ni hulka yao, iko katika damu yao. Haiko katika damu yetu kama ODM, haiko katika damu yetu kama Azimio. Sisi tunaishi kama mandugu. Umepata nafasi ya kutongoza, tuongoze. Si ndio hiyo? Na mimi kama kiongozi wenu niko na